Welcome Wilky Steve mzee. Ni siku ingine safi tuko hapa area. Eh, ni aje mzee? Niko fiti bro. Uko fiti bro? Kabisa. Eh? Niko fine. Uko fine kabisa? Niko fine mzee. Hata mimi niko fine mzee, tuko area leo tunataka kupiga longa longa hapa 1-2. Jana hii game imekuwa noma. Hii wiki imekuwa noma mbole. Wewe kwanza ni fani wa timu gani? Mimi ni Manchester. Wewe ni Manchester? Siko tuko pamoja. Unaona mpaka leo nimepiga hadi jazz. Sasa sisi ndio wale fans kwa Manchester sugu. Hata kabla tuendelee, acha tu mrembo inakuaje? Mrembo sasa. Uko fit? Mimi niko fine. Uko fine, thank you. Hata sisi tuko pa. Unajua tumekaribu tusahau uko hapa. Tumeshaingia mambo ya ball. Wanaume. Unajua wanaume ni ball. Kibo kwa mat break sasa ni madeo. Sababu ya hela iki tukiweka kando ni ball. Alafu mademo wanafuata baadaye. Otherwise mambo vipi? Niko poa. Uko fiti kabisa? Kabisa. Wewe pia ni fani wa ball. Wewe upenda kufanya nini wakati wa free time, kitu kama hiyo? Clubbing. Rubbing. Clubbing. Oh, clubbing, kupiga makofi ama club. Oh, sherehe. Sherehe. Party after party. Party after party. Mnafanya tu na dosa. Kwani si tuliomba mtu wenu kwa mfuko? Hawa ndio wanafanya tu na pesa hatuna. Hawa ndio wanafanya sherehe. Akifuta nango kidogo hivi anakuambia oya. Hebu niwekee dao moja hapo, niko na emergency. Alafu anaenda clubbing. Shido kiwa mjinga sasa doto umia. Ugiwa... Kwa kukutumia lazima kwa na akili. Ya, sasa unajua wewe, excitement ndio pia itagikani. Ikifika mambo ya pesa, lazima ukue strict. Lazima ulize emergency ni gani. Mtu akosi, okay, kama ni osi wacha nikuje hospitali. Kama ni bill, tulipe. Hata wezi wiki imekuwa poa. Imekuwa fiti. Watu wa Manchester United umefurahi. Jana karibu tunyoroshwe na kale katimu kadogo. Akakifanya kitu. Ile tu tulikuwa tunakapeleka. Pole tu. Lakini unajua football inakwanga hivyo. Na unajua football ni entertainment. So lazima watu wakicheza mazaa mingi ndio wa mafans wa pesa yao inatumika pia vizuri. So hii mambo ya ball unajua hawa watu kuangana do. Hiyo achana naye. Wanakuangana na do. Hiyo achana naye. Hawa sio wana pesa. Tena mrembo wewe ushai watch game. Sasa clapping si hapo ndio wanaume pia wanaendanga kuwatch game. Au kama ujui. Ina depend ni club gani. Hata kama ni huko Kuifa Lounge. Hakuna. Hizi local hapana. Kuifa Lounge ina kwa international. Kuna madeo wanapenda game. Kuna wenye wanapenda. So kuna kitu nilikuwa nimeona hapo hivyo kwa mtandao kuhusu na ball. Kuna footballer fulani. Anaitwa Kaka. Kaka alikuwa anacheza pale Real Madrid. Sasa ndio alikuwa anashindwa. Ndio maana mrembo akawa pia labda atatusaidia 1-2 because inakaa weird ama inakaa funny ama inakaa it's like a joke. Sio mie ndio mzee. Hadi sasa nalia juu yake. Huyu mzee unajua ni mzee mmoja. Anajua kama chabola alikuwa ameritaa alafu akakuwa pasta. Na akaprata ritaye. Ana preach saa hizi. Ni jamaa ambaye amechipanga vizuri. Lakini sasa kitu inashangaza ni kuna mrembo wake mmoja. Ule mrembo alienda akafile divorce. Unachua anasema nini? The guy was so perfect for her. Yani ujamaa alikuwa perfect for her. So ni ulikuwa anachiuliza ni nini? Ni nini yaswa? Wewe mrembo unaweza sema nini kuhusu hiyo story? Ujamaa alikuwa na demu wake mzuri hapo bibi actually. Na alikuwa ni family man. Lakini ule demu alienda akafile for divorce. Why? Because jamako more perfect. Ataki mtu ambaye ni perfectionist hiyo design. So nilikuwa nataka kujua ni nini asua warembo huwa wanatakanga nini? Hebu tueleze. Unatakanga nini warembo? Una pesa amekununulia Lamborghini, amekununulia kila kitu yote. Akona nyumba kubwa au lalaki njaa. Kila kitu amepewa. Kitu alafu msana kujulia hali asubuhi hata saa 6 anaamka anaona bebu hujajifunika anakufunika. Sasa shida ni nini? Warembo mnatakanga nini? Alafu achana na hiyo. Can you tell us please? Mimi ameenda kama watch break. Akamwambia the guy was so perfect. Na akakubali. Na akakubali.
So tuamini madimu mnataka, okay, unataka mwanaume wa aina gani? Mnataka mwanaume aina gani? Mnataka makevo? Tukatai, kama wewe jina yako ni Kevo, tafadhali si kwa ubaya. Kuna filamu ya chini hiyo ni mtandao. Hiyo ni ya mtandao. Tukukua mtandao. Sio jina ndio mtu, lakini sala sala, si tu mtandao mabrayo, makevo. Makevo? Bana wale mabrayo, mabad boys. Mnataka gani tuambie? Hebu tueleze. We, umenipeleka mbio hadi akili imechanganyikiwa. Nikupeleka mbio. Zi. Kwa nini? Hii Nairobi hata saizi wanaume ndio wanatiprikiwa sana. Lakini bado wanacheza chini. Na wanaume ndio wako loyo. Saizi madem ndio wana cheat sana. Sana sana madem ndio wana cheat. So, na tujue unapata msee anakupenda tu vizuri. Uko na gari yake but unapata ameenda kupenda msee wa mkoko. E bana, ile stories iko. Sio kaka huyu. Si ndio? So tuambie mate. Sasa wewe tuambie juu ya hii story ya kaka. Tuambie juu ya story ya kaka. Okay. Yaani ni example tuambie kwa ground. Unajua ile mambo inafanyika kule na hapa hakuna difference. Yeah. Na tumeona watu wengi pia wakitoka hizi unapata mtu amewekwa vizuri ako state house. Ako state house. Anatoka state house anaenda kutafuta mrasta mahali. Si unakumbuka hii story imekuwa hata hapa Kenya chuzi hapa. Hii county fulani hapa kando. Yeah. Mtu alitoka state house na akaenda mrasta na kadandora. Unaona? Sasa huyu mtu ametoka state house kwa nini? Pale pesa iko security, maka security iko. Yeah. Lakini anatoka hiyo security anasema mimi nimeenda, wacha nikae ngeto. Yeah. Sasa wanatakanga nini? Wanatakanga nini? Unaweza tuambia vitu mbili tatu at least. Your personal level ile unajua tu. Okay. Yeah. For me, kinaweza sema no one is perfect, si ndio? Yeah. Na according to venye ameniambia huyu kaka alikuwa so perfect. Yeah. Alikuwa like perfect. Kapisa. Actually, acha sasa nikwambie. Naweza pata Lamborghini, yes, naweza kuwa na mansion, naweza unaweza nifanyia kila kitu. But kuna ile kitu moja ikupangi. Ile love. Unaona? Oh, love. Okay, utanipigia simu nikujulishe babe kwaje and all those stuff, but hata tukiwa na wewe tunakaa brother and sister like nimekaa hapo umekaa hapo uko tu kwa simu like 24/7 sasa unaweza pata I get everything yes but yeah. Sipati attention no no I get everything but attention peke yake ndio nakosa kila saa nikikumbia kitu you're just like okay go get the money nini nini like endo bike tunataka au anakupea pesa. But wewe kenye unataka ni attention. Unajua madem tunapenda ngaa kushikashikwa, romance and all those stuff. Unaelewa? Lakini sasa wewe ukiniambia go buy, go buy, go buy. Si basi nichukue pesa niende ni buy mtu mkoko basi. Ngojeni sema. Kuzungu mtu mkoko si anataka the same money. Umesema kuna sema. Umesema ukweli. Hapa kama huyo dem alisema the girl was perfect. So alikuwa na hizo attention bado. Huyo jamaa alikuwa anampea attention. Alikuwa na attention perfect ni nini? The girl was not okay. Unajua huyo jamaa alikuwa akitoka training ya ball ama kuna match day life. Ametoka kucheza na rudi home akona wife wake vizuri akona wife yake anampea alikuwa perfect anampea hakuishika na namba dengue yote anampea attention vizuri ana spend time together na yeye yeah. Na labda anamshika vile unajaribu kusema unajaribu hapa no, ni perfect ni what but them why like no na mimi kitu naweza sema tu ni hiyo ya mimi kitu naweza sema tu ni but your romance juu mwanaume kama una hiyo kwa demu yako wallahi hata kuna hata kwa you all the whole world. Na kwambia atacheza nje bado. Hapana. Romance. Hiyo tu kushikashikwa unaona sio. Okay, mimi no. Tunapenda kudekezwa. Unajua ngoja kidogo. Unajua kushikashikwa uwezi shikashika mtu kila siku na huyu ni bwana yako. Sasa mtakuwa mnashikana kila mahali. Lazima mkiwa kwa nyumba mtashikana wakati wa romance. Yeah. Kama mko kwa home umetulia pale mtapo. Okay, another reason pia saa zingine unaweza pata he's too perfect, sindio? Alikuwa too perfect. Too perfect. Unaweza pata labda saidia sekete. Ni loser. Like total loser. Ama sekete. Sekete is like sex. Alisema. The sex point. Sasa hapo hapo kwa sex pia alikuwa sawa. Alimuuliza. Hapo tu alisema. Alisema alikuwa perfect. Msia hakuwa na shida. Msia hakuwa na shida. Sasa ndio tunataka kujua exactly. Shida ni gani? Unajua askia. You guys are judging unaeka msichana mmoja kwa mademu. Kwa nini? Unaona wewe? Tunakukaa kwa msalaba mademu hapa Nairobi. Kwa nini? Kwa nini? Sana hapa Nairobi mademu wengi wako hivyo kama uwezi jua wanataka nini unajua wanataka nini na unafikiria kwa nini leo wase ulifuata hii kuna nani information nyingine wase walikuwa tao wakisema sister demu sikununulia chakula na kupeleka out
Alafu unaniona unaanza kunikoroga. Kuna msemo mwingine bana liki. Unanunua chakula alafu tena unatokwa. Alafu alafu unatoka. Oh, sasa ni kama mmependa sasa unajua mademu sana sana wanataka nini? Lakini ameona msemo ameona demu mwingine kuna iPhone. Pia anataka mwanaume akambaye iPhone. Unaelewa? Na si ati anampenda. Wanataka do. Wanataka pesa. Lakini na kwa hakupendi. Lakini sasa hapa kwa kakaa do iko. Do iko. iPhone iko. Iko. Lamborghini iko. Kecho kubwa iko. Na huyu jamaa anawachipika. Na bado ana tupeleke jamaa na bado jamaa yuko. Sasa wewe tunataka uagrishe mademu wako hapa Nairobi na wale hawako Nairobi. Yaani wewe utuambie zile vitu unaweza kuwa unajua. Ni nini mademu wa wanataka sana sana? Unaweza anza na zenye wewe pia mwenyewe unatakanga. Sawa. Okay, mimi kwangu na obvious naanza na pesa. Wewe unapenda pesa. Mm-hmm. Wajua pesa ikikuwa uko na Lamborghini, uko na iPhone. Okay. Another thing pia napenda security, so yeah. Of course. Watu wakiwa wawili ambao wako married, hiyo lazima utapenda because it's a requirement kwa relation wife. Because the wife, husband and wife lazima have sex because hiyo ndio bond, si ndio? Hiyo nao ni major. Sasa vitu zingine ni gani? Ama okay, unajua mimi naweza sema madam ndio maana nasemaka dem kumuelewa ni ngumu. Ni shule. Unafika tu kwa nyumba hivi hauna shida yote. Amekasirika. Amekasirika. Period zake tu zimemkasirisha hapo. Ukimwambiki I don't. Sasa unajiuliza. Unajua sasa labda aliona iPhone ya mtu fulani kwa njia amejaa ngoro. Hivyo sasa unaona? Vitu kama hizo. Unapata demu sasa unambaya kila kitu. Alafu pia kitu naweza ona mademu. I think ukikatiwa na mko na mse wako. Yeah. Mwache kupea manamba sana. Mademu wa Nairobi. Anzani kwambie. Sikiza. Anzani kwambie. Namba. Unapea msi na uko na msi wako. Namba si. Unapea namba nini? Sikiza, namba si yangu. Namba ni ya Safaricom. Oh. Sasa mimi nikikupea neza blokio line na utabaki. Si utabaki na hiyo namba. Kama utaki ate. Unajua nini kama utaki nani temptation. Unaelewa? Shetani pia anaingia kwa hizo vitu. Okay, na pia kama kuna msee rafiki aje, mbona unachukua namba yake na uko na msee wako nani? Si wanaume. Okay, unaona hiyo ni msee. Sisi hatuchukuangi namba. Acha nikwambie mimi niko na kwa simu yako. Kwa simu yako ati sasa wewe unacheka na msee. Umesema nini? Amchukuangi nini? No, umesema ufanye nini? Atuchukuangi namba kama. Acha nikwambie kwa nini. Ngoja ni explain. Ngoja ni explain, niku explain. Unaona dem? Dem ako aku nani ako kama dem na mwanaume. Dem ako kama tuseme kitu inauzwa. Unaelewa? Wewe sio ukikaa kwa nyumba, unaona ukikaa kwa nyumba, hakuna vile mtu atakuja kuchukua namba yako. Aseme ndio hivyo, mimi nataka hivi. Sisi wanaume ndio tunakujaka kuwaitisha. Unaweza kuja unikatie na mimi nataka namba yako unless uwe malaya. Well, your partner is Jui, but kuna nyoneza. Wewe, wacha nimuulize. Wewe, ushawahi ona boy fulani ama jamaa fulani ukaona kuna vile anaweza kuwa your match? Yaani unaona huyu jamaa ananifaa. Yes. Ulifanyaje? Ulimwambia? Haukumwambia? Si ungemwambia? Siwezi. Kwa nini? Okay, ndio hivyo aliumbwa. Sisi ndio tunaendanga. That's why. Labda huyo jamaa angeangalia. Kuna interest. That's for sure. Dem, mnafanyaga kosa kwa nini? Ile msee amekuitisha namba na kuna msee wako, unampea namba. Why unataka msaidiane na nini? Unajua pia kuna kitu inaitwanga freedom. Freedom. Kuna freedom. Unaweza pata dem nikiwa kwa haona msee wangu, sipate freedom ya kutembea tembea, like hata siwezi toka hapa na hapa chini hata kununua kitu cause niko na security kila mahali, wananifuata, siwezi hata pumua in peace. Ukigeuka hivi unaona mwingine wako hapa, ukigeuka hivi mwingine wako hapa. Sasa saa zingine tunatakanga freedom. Kwa hiyo simu yangu ukishika hivi unaona tu namba moja iko hu my husband. Ama hata ya mama saa zingine na baba, na kama unao uko tu na huyo mmoja. Sasa yani kwa kilugha yetu tunasemanga, sijui kama if I'm allowed to speak my language. Unaweza ongea tu. Otambo msale alianga wafwa hale. Yani it's like mtu mwenye ana rafiki nikaa msale alishakufa kitambo. Juu niambie, wewe ukikosa rafiki utakaje? Si itabidi umeenda kutafuta. So labda hiyo ndio ilifanya dem achukue namba. Unaona? No. Na mimi saa hii siwezi kudanganya Tinder make girlfriends. Afadhali I prefer go with the males.
yeah. than niende na girls. Unajua male friends. Kwa sababu male friends wanaweza kuwa they tell you something ikiwa ni hivi wanakupeleka straight wanakuambia hivi na hivi ni mbaya na hivi na hivi ni mzuri. Mm. Then girls watakaa hivi chini yes tunakula pesa pamoja, yeah. tunafanya all the stuff pamoja but yeah. behind you wanakustab tu. Unaona? Mm-hmm. Anasema mimi huyu, huyu ningepata huyu mwanaume ndamkula nifanye hivi na hivi na hivi. Unaona? Yeah. Mimi sasa mimi na wasichana no. Mm-hmm. Me you're nine out. Lakini I prefer the male guys. So ukiniona yeah. niko na wewe but nachukua namba. Yeah. Kaa tu kijo umenifungia sana. I need a friend, umenifungia. Naelewa? I need freedom. I need to breathe. Si 24/7 okay. niko na mani okay, security. Okay. Unasema ati sasa nikikufungia? Unasema nikikuona hakukuna namba mwanaume? Mm-hmm. Like mimi sasa ni boyfriend yako. Mm-hmm. Unamaanisha nikikuona na namba mwanaume? Mm-hmm. Sikupei freedom. Au nipei freedom kwa sababu hata I have no friends. Okay. Kwa nyumba na kuanga tu nimekaa 24/7. Okay, ngojea. It's okay. Unamaanisha vizuri sawa? Mm-hmm. Unless wale marafiki ni mimi sasa mimi nakuchukua na kupenda tunapendana. Mm-hmm. Umeonyesha friend wako wote. I will accept. Yeah. Akuwe ni yeye. Mm-hmm. Babe ndio hivyo yule kwanga rafiki yangu siwezi kukataza. Mm-hmm. Nimekupata kwa life ukiwa na yeye. Mm-hmm. Unaelewa? Watoto kwa hata kutu nilete mwingine. Hata yeye kuna mademu pia amekuwa nao kwa life before muone. Before yeye. So kulikuwa na competition. Unaelewa? Sasa hautakuja ati wewe sasa unakuja nilete nikupate na mwingine mwanaume kwa njia ati pia ni friend yangu na simjui. Yeah. Na kufanya na wewe kama one year ujini onesho your friend. Yeah. Unaelewa? That's why haufi kuchukua namba ya msee. Kwani ukinyima msee namba utakufa. Ah. Unajua kwanza msee okay. Wajua Wajua pia msee kupeana namba ama msichana kuitisha namba. Yeah. Lazima kukue na ile process. Yeah, process. Hey, yeah. Mtu waweze kupata hivi akwambie nipatie namba yako ya simu. Yeah. Utamuuliza ya nini? Ya nini? Eh, unataka biashara gani? Achana na ile. Mimi si mimi nakatianga. Mimi nakatianaga. Kuna demu mwenye naendeaga. Mm. Ambaye okay, hivi wallahi siwezi kudanganya nipata tu kama wawili. nani 10k ya madem wawili ndo wameninyima namba. 10k wawili ndo wameniambia sikupei namba na nikafanya nini ukakubali kaishia. Mm. Unaelewa? Mm. Kama demo utaki temptation mbaya msi wako asikushike na mavi jua ujuangi shetani. Yeah. Unapata tu simu imepigwa hapo unashuka utashika aje na mzae yuko heri mzae yuko alafu pia kitu inatuumizaga acha nikwambie simu si wanaume mimi nakulipia nyumba. Mm. Unaniomba pesa ya kwenda kushuka na kupea. Mm. Everything nakupea. Then nikupate na mse mwingine. Yes, serious. Tuleni kwa explain sasa. Hebu explain kidogo. Kabla nikuja hapo kwa Bible. Hata kwa nini kwa Bible Farao? Ni Farao. Ni Farao. Alikuwa na mademu wengi, unaelewa? Na Solomon, huyo Solomon pia alikuwa na mademu. Alikuwa na mademu wengi. Na Mungu alifanya nini? Na Mungu alimfanya nini? Mungu hakumhukumu. Unaelewa? Mm-hmm. Na sana sana kwa Muislamu. No. Kwa Muislamu pia. Mm. Kuna wale wanaume wenye kuna mademu wengi. Mm. That's why okay si wanaume kuna vile Mungu alituma na hiyo pride. Unaelewa? Mungu alituma na pride. Kuna pride fulani Mungu si alituumba. That's why si ni mfano wa Mungu kama wanaume. Mungu ni mwanaume. Unaelewa? Mm. Achana na mbona hizi hapo naongea ati Mungu ni mwanamke. Mungu ni mwanamke. Haiwezi bana. Unaelewa? So si Mungu alitumba na hiyo pride. Ungekuwa mwanamke ungekuwa mshakufa. That's why. Ngoja nikueleze. Angekuwa mwanamke angetuua. That's una unapata Mungu pia alisema kwa church. Hiyo Bible nakupea hiyo verse. Alisema wanawake nyamazeni, wanaume mwanaume afanye nini? Aongee kwa church. Mwanamke ana hafai kuongea. So tukiwaenda hapa mimi ile kitu najua. Ukiangalia mwanamke na mwanaume. Wajua naturally mwanaume amesaliwa akiwa polygamous. Yeah, polygamous. Yeah, polygamous nature. Lakini wewe mwanamke lazima ufocus na jamaa mmoja ambaye ni huyu ako bado polygamous. Ni focus na depression. Unataka ni focus na depression? Sio depression, ni ile. No, thank you. God forbid. I rebuke that. Mimi kwanza mwanaume mwenye kona bibi wawili ati anaongezea watatu wanne watano. Huo ni malaya. Sasa unajua hiyo ni imekuwa. Hata kama imekuwa, wacha nikae single nikufe kuna dildo. Hata kuna nini? Hata kwa Bible ni mwanaume mweko na mademu watano na wanakubali wale mademu watano wote wanakubali kwetu akoe na wewe mwanaume. Ai acha ikae. Wakae aje? Ikae. Watu kwenye wangu atakuja hata kata zaliwa kanishakufa atakuja the next life. Kulingana na vile hii podcast yetu imeenda ni kwamba au mademu hakuna mtu ambaye anaweza watosheresha. Hakuna mtu anaweza watosheresha.
Number one, amesema wanataka do, wanataka attention, wanataka good sex, wanataka tena nini ingine, wanataka company. Yeah. Hizo vitu zote. Na huyu jamaa alikuwa amepeana kwa mtu wake. But bado ali, huyu demu alifile divorce. Yeah. Akasema, he is more perfect to me. So inatakanga, kwa wale majamamu na watch story. Yeah, yeah. Wacha kukua more perfect. More perfect. Usikue perfect sana kwa mtu wako. Wewe saa zingine jaa ngori. Eh. Eh, leta fujo saa zingine. Leta fujo. Madamu anatakanga. Madamu anatakanga. Saa zingine unajaa ngori. Bila sababu, eh. Alafu saa zingine enda wewe watch hata ball kuja hata kesho asubuhi. Alafu sisi siku zote nakuja. Eti bebe. Kuja na hasira. Anakuuliza unaniuliza nini? Eh? Ah, weka huko. Weka kando bana. Unaona ndio maana mimi pia nizaambia watu conclusion. Kwa 50-50. Okay, atukatae kukua attention na madem. Tupe attention. Attention but niko. Sikuya sana. Eh. Isi unajua dem pia taboika na hiyo attention. Eh. Maybe kaka aliboika na hiyo attention yake. Huyo bibi yake. Ako more perfect. Alimujali sana. Bana. Ati, maybe hata alikuwa anamfulia na panty. Bana. Eh, bana. Kwala, pia alianachoma. Dem mwanaume, acha mwanaume dem afue. Musaidie yes because ni mwanadamu. Eh. Ni binadamu pia anaweza choka. But ujue demo anafaa kujua kitchen ni yake. Mwanaume afaa kuenda kwa kitchen. Sasa zingine mwanaume pia inafaa ufanye makosa. Mfurugane bana. Mfurugane hata kama si naona hapo kwa mume wangu I love you. Sawa, waje mremba tumalizie. Unadanganywa. Hakuna. Unadanganywa. Jidanganye. Unajua si wasichana wote wanataka kila kitu. Sasa wacha nikuambie, unaambia kupenda 50-50, my friend. If you want to lose a woman, sikiza, sikiza. If you want to lose, unaweza sikiza. Imagine, Mungu anaweza kwa amesema labda mimi ndo the love of his life. Alafu aongea hivyo mbele ya kila mtu. Unaweza nyata mimi yo love itakuwa tena. God forbid. Akitaka, come, ona, wacha nikuambie, wacha niseme. Mimi, wacha nikuambie mwongo kwa hapa. Ni Mtanzania. Na nanisikia. Wacha niseme na ndoya nanisikia. Unaona ni mimi? Wacha Mkenya kwa hapa. Unajua mimi sahi nikienda nipende kumwambia kila demu yeye. Kwa sababu kwa Kenya wako na wanaume wa Kenya nyinyi distress. Hapana, hapana. Kuna wanaume sio kila mtu. Mtu anaweza kufa. Nyinyi ni hivyo. Hakuna nyinyi ndio mbaya. Wacha niseme kitu alikuwa anataka kusema sawa. Wacha niseme. Demu wangu kwa hapa na nasikia sawa. Wacha nimwambie. Mimi ndakupenda 50-50. Ukitaka uniache. Bro, mama, endo upende na mtu mwenye anakupenda 100 and 1. Wacha na huyo 50-50. Huyo 50-50. Okay, wacha malizie. Umemaliza? For me, pendwa na mtu mwenye anakupenda 100% ndio kulepesa vizuri. Hakuna kitu kama hiyo. Pesa ndio hiyo inapeana mnakula na pato mnaenda. Sasa tunataka tuelewi ni nini. Siwezi penda mimi demu 100%, siwezi. Okay, wacha nimalize hii story. Mimi ile kitu naweza sema. Eh? Yeah. Mwanaume yote anapenda mwanamke eti 1000%. Huyo lazima ataachwa. Ataachwa. Mademu wanaboeka na hiyo. Hawataki hivyo. Wanataka so lazima upende mtu kulingana na heshima vile inakuwa. Acha hata kumjulia asubuhi. Hata kushika simu zake. So thanks. Baby where are you? Thanks guys. Kule kichwa bana alie. Mungu sikia washenzi wawili usiwai wapea wanawake. Unataka nini nyingine? Unaelewa? Hiyo ndio natumizaga so nyi kama dem wacha nikwambie kweli sana sana wanaume si tuko very perfect sisi huwa tuna maintain sasa hizi kwanza tumeweza kuwa perfect sasa hizi ni kama Mungu ameanza ingia ndani yetu yani mademu zaza shetani yani tumeokoka ina kila mwezi ndo kwa shetani ashaanza kupiga kwa shetani na kwao sasa unaona ndio shida yenu hiyo ndio unapata mademu wengi sana sana wana cheat sana mademu huyu mna cheat wanaume wenu that's why unapata kaka ndo place ameumilia hapo sasa. Alipenda demu sana. Pia sometimes not spend demu sana. Hiyo ni kaka pia. Sasa ndio hata ndio nilikuwa nadhao kuja. Sasa ile kitu naambia majamaa mkipendana pendana vizuri na heshima. Wewe acha ku 50-50. Hii kitu ni 50. Wacha demu aje tetelpa. Una 100%. 100%. Mpaka anakucheat tena uko hapo. Wewe bana mpigi simu limoja. Ukipigia simu demu limoja kesho kama ashiki achana na yeye. Yeah. Wewe kwa nini usinipigie? Mimi niko na demu sawa. Nampenda sana, unaelewa? Unajanyimu na aki mnaike kitu na nasikia tu ni watandike hivi.
kichwa mara moja. Si wadanganyi. Hebu sikiza, sikiza. Ukisema una, ukinipiga mara moja nikose kushika. Ujui kama nilikuwa kwa bathroom, ujui kama simu yangu iko vibration, ujui kama iko silent. Sana sana wenye wako na shida ni nyinyi. Wewe ukinipigia simu limoja umekasirika. Eh. Moja tu. Mimi ndakupiga. Okay, me I'm sisi different. Sisi hatupigangi zaidi. Sikiza. Sisi hatupigangi hata zaidi. Mbona kama neno kwa mdomo yangu? Munisikize. Sikiza. Munisikize. Tunataka tuelezee vizuri bana. Munanikatizia nikienda kuongea. Sasa cha nikwambie, mimi I'm different with them. Kuna ule msichana mwenye utampigia saa hii, ashike hiyo saa. Okay, utamwongelesha mbaya lakini bado atakuongelesha. Na kuna ule mwenye ukimpiga mara ya kwanza akose kushika, hata kupigia. Hata atakuwa na nini ya kukupigia. Huyo ni mwenye sasa akutaki. In short akutaki. Na ukiona mimi nikishika simu ya kwanza, nimekupigia ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, umekosa kushika. Mimi nakupenda na I care. Nataka kujua mtu wangu ako aje. Endelesha. Nataka kujua mtu wangu ako aje. Ako wapi? I hope ako sawa. Ndio wane nakupiga missed calls inafika hata 10. Yeah, hey, I am very worried. Yeah. Lakini to an extent unapigia msichana ya kwanza, hajashika. Umpele kitu kama 10 minutes. Juu sisi wasichana hakuna kitu tunaweza weka mbali kama simu. Simu yetu hatuwekangi mbali. Inakuanga tu hapa. Kama si hapa iko kwa iko kwa kifua. Na hiyo ikivibrate nitasikia hadi kwa roho. Sasa kuna vile utaniambia nini? Wacha. Goja, goja kabla uendelee. Unajua akisema, akisema anapiga 1, 2, 3 hadi 10 missed calls, anataka kujulia hali yetu kwaje. Hiyo sio, hiyo sio eti ndio mecha reason anakupigianga simu. Akikupigia goja, akikupigia kuna kitu inamsumbua. Ana feel like kuna jamaa kama ako juu ya ako engaged mali. Na kuna kitu kingine wanafikiria. Ako engaged. Niyo moja. The moment unapiga hiyo simu, so the first question. Ulikuwa wapi? Uko wapi? Aki mnajidanganya. Mbona uchukui simu? Mnajidanganya. Sikujidanganya. Acha nikwambie kweli. Acha nikwambie. Kwa nini? Na alafu acha ngoja, ngoja kwanza, ngoja kwanza. There is no way. Sisi kama wanaume na wale wana watch pale. Mwanaume huwezi piga simu mwata ni two times. Yeah. Nikikupigia simu saa hii, ilie, ikatike, usijukue. Actually, nakata 3 hours. Na, 3 hours? Ala sasa ndio nakuli tena. Na assume, hiyo simu hata iko mbali na wewe. Hey. It's either you are ignoring, ama utaki kuniongeresha. Ma utaki kuniongeresha. Hey, ndio maana. Anasema ukweli. Hey. Alafu, kitu ingine. Hey. Watu ambao wanapiganga hizo simu mingi mingi. Na sasa zile kumekuwa na miscommunication mahali. Kulikuwa na noma fulani. Ama ni wongo. Ile sasa unasikia kuna ngori ilitoka. Sasa unajaribu kupiga, ndio achukue. Muongee sasa. Kuna mademu, ushapata na mwenye ako toxic. Ni mwenye ako toxic. My friend, ata kufuatilia. Mimi niko na mademu alikuwa toxic. Ana kufuatilia. Nilikuwa sishike simu mara mbili. Anatoka job na boda hadi place niko. Haulizi mbona? Oh, uko hapo. Oh, alafu tena anaishia. Anarudi. Why? Because, unaonekana kwa nini? Ni kwa mimi kwa nini? Hiyo is insecurity. Yes, hiyo si insecurity. Ndio mademu, ndio hivyo sana sana mademu wako. Na unajua ni kwa nini? Mademu. Unajua ndo maana nasemaga unaona wewe ukikuwa na iba. Ukikuwa na iba, mimi utakuwa ni kama pia mimi na iba. Mimi pia ni mwizi. No, wana cheat. Yeah. Ile ku cheat na nafikiria pia na wewe ni kama uko hivyo. Unaelewa? Sasa si wanaume, because unajua sio wanaume tukishatulia. Tushatulia. Demu huoni ka flowers. Okay, tukatae pia nyinyi. Ndio maana tukatae nyinyi mademu kuna shida kwa nini? Because kila mtu anafanya nini? Anakuongelesha. Akikuona, nipe namba. Lakini si wanaume bana. Wewe ni ndugu. Sasa wewe si nitisha namba. Unaelewa? That's why sisi nikisema nende tafuta page niko na demu wangu, alafu nimetafuta manamba. Mimi ni malaya. Si kololo kwa hiyo demu wangu. Na alafu wewe atukatae uta. Okay, that's why mimi nikienda na demu wangu. Kuna tu wale wanaume atasema, mazuku na kitu na hiyo na kitu fiti, sio nipe namba unapata. Ama demu, ama kuna siku nyingine nishaipata demu wangu akikatiwa. Ni vizuri, ni vizuri. Ni vizuri. Nikikuja paf, karemee baby wangu huyo, mimi simtaki. Unaelewa? Nikaelewa. Sasa hata naanza kuchapasa demu wangu ati, wewe kwa nini unakatiwa? No, because uoka flowers. Lazima mwanokila mwanaume atakuona. But kitu mnakoga na shida ni nini? Unachukua namba ya kila mtu. Ndio utapata sasa unaongea na kila mwanaume na kunulo tuingia naye box. Hata kuonesha tu maneno tu tutamu hivi na mimi nakupiga kila kitu, uone umeanguka. Alafu kitu kingine ni hakuna file unaweza kuwa na demu yako. Yeah.
smart kama huyu. Mm. Sisemi sasa ni huyu, lakini kama huyu smart. Uwezi expect kama wewe umemwona ako smart. Mm. Eti hakuna mtu mwingine awezi muona. Yeah. Hata kama ni pipi yako. Yeah. Kuna mtu pia anaweza muuliza unakaa vizuri. Yeah, anaweza mwambia inakaa vizuri, lakini kuna mtu bado ako behind. Kuna mtu anashughulikia. Wewe enda tafuta mtu wako pia ushughulikie. Ushughulikie. Yaani hiyo ni response ya kiheshima. Yeah. Lakini ukianza ku entertain tu nataka kusikiza. Hawa wanaume ni wakora pia. Wako na porocho mingi. That's why kuna movie nyingine nimeona hapa juzi. Ya msee mwingine alikuwa na demo yake. Huyo msee bana. Huyo msee alikuwa na alikuwa analenga demo. Oh. Alikuwa 50-50. Huyo msee hakuwa na asiati hakuwa na jali demo. Alikuwa 50. Hakuwa anapenda sumbue demo na mpea freedom. Freedom. Babe naenda mahali. Naenda shika hii. Naenda bye. Ukitaka uende kucheat ile ya muhimu mimi nisijue. Hivyo ndio mimi naambiaga demo. Of course. Nitakuachia freedom hata ukitaka ulale pia. Chenya ujui haikuumizi. Hebu nikuulize wewe vile unasema ukitaka kucheat. Eh. Mbona nyinyi mkicheat mtaki sisi tusikie, lakini sisi tukicheat lazima msikie. Kwa nini usisikie? Aje. Mwanamke wake akicheat, si ndio? Eh. Aya, wewe ukicheat, wewe unataka mimi nivumilie, si ndio? Unataka bado ukuje unibembelezo niambie beba msuri. Lakini mimi nikicheat, is either shoka ama nikufukuzwa. Mostly squeezed shoka ndo zinawaka. Mashete. Acha nikuulize. Mashete lazima itembee. Acha nimwamini kwa nini? Kwa nini? Nimecheat mara moja, amecheat mara 10. Acha nikuexplain kwa nini basi. Hata hapo inaelewa. Explain.